always on the beat. Who mwaka kona kataku maktain sema amen. Na who mwaka kona takama good news sema amen. Na who mwaka kona kataku kasiko sema amen. Na who mwaka kataku procrastination sema amen. We have a blessing, we dominate things. This is how we enter. Oh, my God, don't take over. This is how we enter. We have a blessing, we dominate things. This is how we enter. Oh, my God, don't take over. This is how we enter. Dominate, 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 let's be back to dominate. Dominate, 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 let's be back to dominate. Yeah, we can do no agari. This year, nitamiliki mali. This year, lazima niende mbali. Lazima niende mbali. Neno lako limeniahidi. So I'm ready, ready, ready. Very nice kazi ya mikono yangu. Nice kazi ya mikono yangu. Very nice kazi ya mikono yangu. Lazima niweke kando. Jokes lazima uweke kando. Love jokes lazima tuweke kando. Lazima tuweke kando. This day nitafika gym ready for the body fitness. Oh wow, basi jokes weka kando. It was strong, sina wakati wa kutulia. I love you very much, love so much. Weka kando. Kula neno, kisha na I just can't do it all. In you,
Come on.
Wengi Abdul. Wengi. Oni in oni. Came crazy. Oh. Oh, okay. Zamu ndazaliana na zagapi? All right. Everybody at ease. We are receiving the birthday boy in a few. Wapinduru ya birthday boy wewe. Unajua kisa ni kama hapa hivyo asiri watoko na mawig juu tunatoa na mawig nini kusharusha hivyo nini. Lakini hakuna mtu akona wig hapo nyoni. Hakuna? Hakuna mawig ndio? Hakuna mawig ndio? All right. Wewe mwiti. Mbona uko huko nyuma na uko na mademu kuda huko? Makeup za mademu zitakuwa. Hapana makeup ziko sawa. Walijipaka fiti. Eh alafu akona touch-ups. In the meantime before we receive. Okay. Na mtukairi yako ginywi. All right. Sawa eh? Before MC Chris I join, haka ndio tunapiganga namna hii. Mr. DJ, let's go. Soga.
Yo, wapi duru wawa? Wapi duru, wapi duru, wapi duru. Hati. Mono kengie sasa hapo. Aha. Sasa ndio nataka kuanza. My goodness, my goodness. Wapi nuru wewe? Hola, shikilia hapo. Ningependa turudi nyuma. Turudi nyuma kwanza. Turudi nyuma. Eh, subu. Haraka kwanza ingia hapa. Haya, tusonge nyuma. My goodness. Kama kwanza upigwe picha. Eh, kwanza upigwe picha. My goodness. Acha ingia nayo kwanza. Shikilia hivyo kwanza. Haya, mkimaliza picha mrudi nyuma mniachie hapo. Haya. Message, are you ready? Zobo. Wapi wa madancers? Everybody kujeni sasa. We, kama umeketi chini njoo. Usikeni chini saa hii. Jojo Foundation, nataka maivu mbele, ndio hiyo jina ionekane. Haraka. Alright. Aha. You are Yahweh.
the one to help you to sing this song together. Let's sing. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. Sing your own way. Yeah.
Dancers, congrats, happy birthday, Asante, Kitambi Kosawa. Everybody at ease, attention, and it is how we begin. I Keep it on.
Are you ready for me? Let's go. Everybody, one, two, three.
When Jesus came on, when he landed, so we must praise him now. When Jesus came on, what did you want? When he landed, but when there was trouble. Get your family.
Thank you.
Shikilia. Hiyo dada yako kikula. Now get a partner to dance here mwisho we sit down. Get a partner. MC Chris. Hey, na kwa mpana wa MC Chris usiwezi mshika. Tu moja kuja hapa. Kwa huyo. Reka. Hapa kama huko uga una. Endeni partner mtoke hapa. Endeni partner chini. Mwisho na mtu. Mimi naitwa Ri. Eh. Sio hapa moja msinde fungu acha mwiti. Huyo huyo wa kampuni yangu eh. Hata MC Chris alitako kasichana. Wanajuana. Haya angalia nani hivyo. Hivyo. Make sure you are in a guy looking on a guy. It's very bad. Mwiti umeshika nani? Oh, namna unachukulia video mwiti akinitaja niandike. 411. All right, angalia mshene hivi angalia. Eh, CEO Sid, unakaa peke yako? Ni sawa uli propose lakini nisinikuta mtu. Kuta. Eh, mwisho. Wewe Sialo ametuma lion. Wapi ndio ya lion? Wapi ndio ya lion? Hizo lions kiingia naambiwa. Ametumia nani? Yeah. Oh, yako ametumia lion. Thank you. Thank you Sialo. Thank you so much. That's my small sister. Unaanza kuwa na hule ya kutoa. All right, shika moto. Toma hitu, Sid. Kuja uchukue huyu. Hapa na wawili, wende ya ule. Haya, ni universe, actually ni universe. Haya, ni universe, your lion actually is bigger. Ni universe, yeah. You control the world, nonsense. Haya, shika moto. Haya, mtu mama. Sunge, tafuta mtu. Amo kwa sawa tu? Kwa sawa. Ani kama atakuzumbua huyo wenye anakuangalia. My name is Shira Brian, nonsense. All right, we're attending now, you. We're angalia, mtu angalia, mtu malizia hapa, malizia hapa. Now copy paste hapa, copy? Copy paste, ndio? Hiya, Mr. DJ. Mr. DJ. Yeah.
nchini nyinyi. Eh? Yeye nyoto. Yeye nyoto. Mae nyoto. Eh, tayari. Ora kete hiyo kiketi. Hello, hello. Unajua hamujakula na nimewapikia. Na mnakataa kunisalimika. If you excited to be here, say hi. Say hi. So thank you so much guys for coming. I just want to welcome you. Watu wa fupi arukagi. Relax. I want to welcome all of you. I know I have amazing people who have just showed up. It is not easy. This is not a joke actually. Calling people and you know, wanaacha vitu zao. And I want to tell you this is not easy. This is the grace of God. And that's the reason why I always worship the Lord every time. And I keep on worshiping Him because I know this far, I've been God. So wherever you are, some of you have never not met them. Some of you, we have been friends. Some of them that are sitting here, we were once enemies and we became friends. Some of you who are here, they're my family. And I have one representative. Where is this guy? Kirubi, where is Kirubi? Kuja. So we are like Kirubi. This is our first cousin, Kwetu. Ndiye mkubwa. He is 34, I'm 33, right? Yes, he's 34 years. Piga ni makofi mazuri. Huyu, baba ya huyu na mamangu, they are brothers and sisters. So this is my first cousin. He's our daddy. Anaitwa Kirubi. Thank you so much for coming. Watu wanalea ngombe, wanalea devu. So mine is just to welcome you. Nitakuja hapa nitawataja tena one by one. I will be coming here again. So, but I want to just to thank you. You know, my MC, I don't have so many things to say, but I can say so many things. Just feel appreciated. I just want to beseech you, don't go, stay here. We have an amazing, amazing, amazing artist, surprise artist performing here. Surprise guest, hapa kuna watu wanafanya mabiashara, kuna watu wanaweza kupeleka mbali sana, kuna watu wako na kitu ambao natafutaga. For those who know me, wanajua mimi ni mtu ambaye natafutanga watu sana. I'm a networking person. So I have brought brains. Kama mpaka chira ako huko. I've brought brains. Kina mwangaka isi yu. I don't want to mention anyone. Useme siku tajwa. But I'm telling you, we have brains, plenty of brains in this field. So stay here. CEOs, managers, business people, they are all here. Singles, ukupaka ukitaka mutu wa viboko wako huko. So you are sorted. So stay relaxed, guys, and may God bless you. Manager, director, Richie, thank you so much for coming. There's a reason why I mentioned Richie, because when I was starting this job, this Richie and Akopi Mwa, nani? Mwangi? Jackson Mwangi, Akopi? Hey, these two, how are we? These are the gurus in the production in Kenya right now, kwa media. How are we? Hakuna mtu anaona hawa wili. Na wako hapa. Wakati nilianza kama MC waliniambia, you boy, you don't know where you are going, but you're going somewhere. Thank you so much for coming. Kuna mtu ameniosha na pesa. So acha tu nimwappreciate juu amekuwa wa kwanza. So buzo bu. Now that is CEO Jojo Foundation. Huyo ni CEO Jojo Foundation. Ako tu hapo. Anakuwa kama ukulino. Hallelujah. She's just an amazing woman. Vitu ambazo nimepokea so far lazima ni appreciate. Nimepewa maua, my family from US. Thank you so much. Nimepewa maua. God bless you. Na wewe, na wewe, na iyo na hana data nikiwa na wewe, na wewe.
Yani kama kichala fanya utakacho wewe Ukizima utakitasongea Giza amejogopea Kamishunaka kumulikia Kabla ya kuzingatia Peli ikisha noga Mila kutamita ya pajana Baby usimwage mboga Mexicana, ikuchara zikita kama Santana Oh baby mama, tamu sana ukizidisha chumi Naleta kaunyama, nani kupengua mtoto Chumba nizidisha minguno ah. Dite shikilia, dite shikilia, dite shikilia Fedelec, Fedelec Rafa Clint, na Marilinda Kuna mpenzi unamshikilia Para kiss Sweetie Ukona kila kitu ambacho mimi nataka Ndio maana mimi Kama mfama jina mutapatapa Baby Enjoy majimbo umepata Mwenzako mimi Chande Chukunya kukata sina shaka Ajirini Ujua tuni na pokati Alafu mweza kuna uivu Kwa jambo na kutuna pata maumivu Sweetie, I will never leave you lonely Ana beta Mwenza koni na uvivu Usifanya chakuni pa mawivu Batu nampatia dini Basi, nakukabidi gari na muwe dereva Na weni fundi wa mchezo maiweza Na hayo macho sasa kama unakonyeza Hadi natamani nirodie kutongoza Nakukabidi gari na muwe dereva Na weni fundi wa mchezo maiweza Na hayo macho sasa kama unakonyeza Hadi natamani nirodie kutongoza Oh baby, umezaliwa uje uishi na mimi DJ Shika. Because of time, wacha mimi niache watu na hii ngoma. Hii ngoma itatoka very soon. Yes. Wakamba kweli wazuri. Hey. Ila tatizo napenda sana kupeana. Hey. Bora nioe mluya. Nikifuka kuku najua tutawezana. DJ kuza kidogo. Ai! Rafu Clint. Parachis. Wewe ni unataka ndoa. Kabila gani ndoa? Hapa Kenya. Mwenzenye unataka ndoa Ikabila gani Nimewaza nikawe mjaluo Ila nakopa kishika mawe ataniua Na kile mapezi haya na kituo Makisha juwa na mchiti Hata nipasua Tweka kikuyu Mwenzenye unataka ndoa Walive warembo mungu kajalia
ila tatizo la wanapenda pesa nukijichanganya mpaka busu wa usiwa ama ni uwe mkisi mwanamke ni mpango na mtuliza bauli ila sasa mandizi kwenye mapishi akijikaza sana kapika matoke ama ni uwe mkisi mwanamke mipango na mtulize boli ila sasa mandizi kwenye mapishi akijikaza sana kapika matoke mwenzeni unataka ndoa ni kabila gani utaoa mama unataka ndoa ni kabila gani utaoa hapa Kenya mwenzeni unataka ndoa ni kabila gani utaoa mwenzeni unataka ndoa twende kwa kamba sasa twende kwa kamba sasa aha si leo bwana mwanamke ni mambo mipango Aya, wakamba kweli wazuri Bila tatizo napenda sana kupeana Bora ni owe mluya Nikifuka kuku najua tutawezana Mombasa saki Mombasa saki owa Mabinti na maringo Harafa ikwa na uwa Afadali masai na mkioa Wanavyopenda kufuga Hata mali zitatoa Dije shika, dije shika, dije shika, dije shika Mike ni godless napiga honka wife ni useless niko home niko jobless na wapi wananienjoy ya tu niko stressless nimekufanya nafanya na mwana stabado ni mangaless makafiri mtani charges tiba inawaka na post wireless ziko free manze ziko chainless na ziko chunga utakuwa lifeless bila resi na kompia ni senseless kupika suna vitu ni suna Ukikata ngoma kali kama hiyo na mashakuna ngoma kali zaidi Kuna jama fulani amekuwa akiniangalia na shindo kwani anakuanga mfupi hivi. Bize ni pepo. Okay. Unapenda movie? Kwanza za kushtami na zipenda sana. Nikae kaka mafuta na madala hora. Akirazi wani mimi kimo mkora. Twende. Si. Ati bili kimo. Bili kimo mkora. Bili kimo mkora. Thank you.
Sasa nito hizi ndo nione vizuri bana. Niko na swali kwa maboi ndani ya nyumba. Ushawaibaia demu machupa na bado wanakunyima nikaha kujui. Lakini unafomwambie hata akilenga sindano usiku atadungwa tu asubuhi. Ndio tu. Kama hiyo inamaanisha kuna ngoma kali za hii wako wapi madem simkam kujeni hapa kujeni hapa Sema, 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 S
Kesho mafasi na JC Mbala maka Tanzania kwa JB Boom shaka boom, hini boom bala Mutada kune choku mdara baby Isi nime chatu, nuso baby A dozo vafu Dumbala, dumbala, eh, eh, eh Wanasema dumba, kumbebi jash, kusema, eh, eh, eh Wanasema dumba, kumbebi jash, kusema, dumbala, dumbala, eh, eh, eh Wanasema dumba, kumbebi jash, kusema, eh, eh, eh Dumbala, dumbala, eh, eh, eh In my tap, we drink it, baby Mali na ngoja tu ni pale pamoja pa Zena mwengene wa doaria Mataho dhagi na karaiko Nobe nako Ni ya jene? Mko fiti kuna mtu anioni? Na wamulika enough, nani amenionia Mwiti? Mwiti yako wapi? Mwiti uko wapi? Awako mwaja anjawa ambao tumekataza watu Prince Mwiti Prince Mwiti I hope unaona sijavaa crocs na sweatpants leo Anyways, ni ajeni? You guys look good, ladies, Nice, naitwa Kabugi, ama I am Kabugi, ama as most of the ladies here call me babe. Yeah. So, nikiitu wapa niliambiwa nakuja kuchekeshana, but apparently nimerehearse hizi jokes, nimerealize si funny. So, ndakuwa na waalat mali munacheka, ni sawa? Aya, tuchekeni? Nice one. DJ, umekuja na vio? Hey, nitawachekesha aje. DJ Berlin is cracking.
nitakuwa na alert. Nice one. Nitakuwa na alert mwalimu unanifanyia hivyo. Sasa sawa. Now if you sit next to a beautiful lady, mgeukie mwambie unakaa vizuri. Mwambie you look good. If you're seated next to a man without beards, ama a man with beards kiasi kama zangu, mgeukie mwambie you are handsome baby boy. Upcoming beard. Kama umeketi kando ya mwanaume mwenye ako na ndevu mingi, ndevu unaweza shika ukiwa na stress, ndevu unaweza shika ukipigana, muulize Faith ni nani. Mwambie enda nyumbani masaa kuangalia watoto imefika. All right? Yeah, sisi wenye tuko na hizi ndevu kiasi, we are the handsome ones. Anyone who wants to argue against that? Yes. Na kuna mtu anataka kuargue? Nice. So, nimeona King'ang'i. King'ang'i yuko wapi? Hao watu wamejificha. Ni aje? Eh, hey, uko fiti. Unajua I try to imagine a combination ya King'ang'i na 4-1. Na 4-1 ametafuta 4-1 bwana. Atuli. Nataka kuimagine combination next year. Hata yeye ameenda. Nataka kuimagine combination yako na 4-1 wakati tunachangisha gift. You guys could do as good. Imagine ile nini how Mwiti calls people to attention. Like 411 ni masaa ya kugiftiana. And then King'ang'i comes in gift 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 gift. DJ hapa ndipo unafanya ile kitu. Nice. Aya, tuchekeni. Oh, sawa. Now, before I go sub, niliambiwa sifai kukawia. Anyone who came here na mtu wake clap once. Kama ulikuja hapa na mtu wako clap once. Nice one. Kama ulikuja hapa na uko single clap twice. Okay, okay. Kuna watu hapa nimeona wakiclap mara mbili na walikuja pamoja. Sasa nashangaa ama ni kama ile ya Babati na Ana nani? Kama ulikuja hapa na unajua unaenda na mtu wa wenyewe nyumbani, clap mara tatu. Washerati. Washerati. Now, I'm getting done. As I started by saying, naitwa Kabugi. I'm a comedian. Wengi wenu mnajua niko single. But I came with my girlfriend. Baby, can say hi. Mama, tuseme hi. Oh, you're all turning to see her. Ni mimi tu, guys. Asanteni. Thank you! Kumpia, I am Kabugi, tafadhali. Thank you very much. Hey, unaangusha hapo. Aenda tumalizane na comedy ya love 20. Haya. Babati, Batalisha. Sasa kuna comedy. Oh, hiyo kumuita hiyo ndio joke. Yeah, that's a joke. Yeah, that's a joke. Yeah, kuja upige joke moja. Na leto na Mlimo Sioka na Benta. Anmwangani yako wapi? Anmwangani yako wapi? By the way, what is happening? Okay, enda pale uingizwe. Oh, uletwe. Enda wewe nini na hao wili. Enda ni tuacha atawezana. Opukulu. Kwani shida? Ngoja kwanza, ngoja. Shira atawezana ulijuaje? Shira na Babati ulijuaje kuja Shira? Nonsense. Haya, kuja haraka haraka tumalize. All right, haraka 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 tumalizane hii alafu tuite chika hiyo. All right, Mr. DJ, tuende kazi. Sawa. Haya, hiyo comedy haraka haraka. Karibu mic, please. Kwa mbia lakini uanze. Okay. Anyway guys, hi. Badalisha kama kawaida, that is the name. I'm just happy to be here. Sina comedy. Tuchekeshe haraka. Tunataka kunini, kuendelea kwa vitu zingine za maana. kama hao tuchekeshi, nataka utuambie kama mko na uhusiano wote na wanawake. That is silent. Alafu uketi kama una comedy ama utuchekeshe. Sina comedy. Haya, basi jibu swali rafu. Yeah.
sawa ndugu zangu. All right, ladies and gentlemen, pigeni mabati makofi, niko namchokoza. Haya wapi JK hii? JK hii. Kaire tutaroga ma. Dike ya komoda. Kaire tutaroga. Kaire tutaroga ma. Dike ya komoda kareu. Yere atera. Nawa iri moto kina wa ilera. JK hii. JK hii. Na ba. Niona ni kama hayuko. All right, Maureen actress. Maureen actress. Karibu poa, karibu na ka poa. Asante. Hi guys. Mimi na kwa mshy. So I'm just going to say hi to you. So happy birthday Chris. Thank you. Yeah. Thank you for the invite. You know kana kidia bauke. Au ja tulikuwa tunafikiria utakuja na nini? Na? Na hizo macrolis. Si leo. Ya si utusalimie na hiyo lugha ya tunazozoea. Wewe mwitie one venye Maureen amedunga poa. Mwitie. Hadi mwitie una concentrate na watu wajadunga huko juu. Hapo tusalimie na hiyo nini? Habari zenu? Nzuri. All right, thank you so much. Maureen, pigeni makofi, tafadhali pigeni makofi. Hello. Hello. Happy birthday, mambo vipi? Tulisema this year 2024 comedy tunaweka kando kidogo, tunaingia music. Kama namna gani? Hello. Niko sawa niingie music kama siingie? Mimi nataka tu kuimba kidogo tu. Sina sauti ya kuimba. Nakwambia ya kuchukua bwana ya mtu tuuze mitumba. Hello. Atinyang'anya mtu bwana aliye na nyimbo za Otile Brown. Saa zingine naye kupenda umpendi, anapenda mwingine anayependa mwingine hata siempendaga. Hello. Umanyang'anya mtu. End month imekaribia lakini unataka kulipa rent na mzee ashaenda. December nasikia mlienda na wababa wenyewe Mombasa wakarudi wamesota hawajalipa fee hadi sahi. Hello. Hello. Mimi niko na gift kidogo, kama unajua umevaa panty kuje 1000. Tuonyeshe. Ana, Nairobi hawavai. Yo, what's up my people? Ati, okay, DJ Trenin alikuwa api? Kikuwa api? Ana, nasikia Nairobi sahi hawavai. Sheryl. Na, Sheryl. Yake ni biker. Aya, DJ. Mugithi mnamona kwa posta na kameme. Nimeshafanya introduction. Sema haru udhiye. Funda. Haru. Nani aje? Wahe nirie. Wiko mae dia. Wiko weku. Hii jitabu MC kitero na diaragi yake vugu. Tojaragi yake kuyogare huo. In short, misi ongeangi kizungu ama kiswahili. Na ongeanga kikuyu nalipua Chris. Na hiya kura adhime mani baba. Thank you. Bro. Agree hau. Wacha ni kuambia kitu moja. Na usekondi tu moja. Wacha tu ni kuambia kitu moja mtu mwenye yako hapa. Kama uko hapa na unajua pia umetoka pale chini kwa familia yenye haitabulika nangi, wacha ni kuambie, there is God in heaven who answers all our prayers. Na mimi kuna kitu moja huniongoza sana kwa Biblia. Philippians chapter 4 verse 13. I can do all things through Christ who strengthened me. Amen. Happy birthday bro. MC wengine huyu ameongea. Kuna mtu anaongea na wapatia na mnaanza kuhubiri. Now. Just come nataka hawa because nani 1 minute tukatike hiyo wimbo moja alafu mtusalimie. Tukimaliza hapa tunaenda kwa zawadi alafu tumalize tukate keki. Let's go. Twende na leo. Simameni basi wote tupige zote. At the end of time. I'm in love. Agina kuona nikifumba macho. African love. Umeniposa moyo wangu na vichomi. I'm in love. Agina kuona nikifumba macho. African love. Umeniposa moyo wangu na vichomi. You are so fine, baby.
Asanteni sana wadau, napenda sana hiyo ngoma inatoka the 31st, okay? Mwende YouTube unisupport Enos Raji. Hey, mazee ulinisaidia wakati ingine hapo nilikuwa nimeshikwa na wanawake wawili. Hey, nikaenda jela man, lakini ulikuwa umenisaidia because walinisaidia sana. Happy birthday to you. Katangoma, thank you so much. Kwa majina naitwa MC Pretty Girl. Majina zangu naitwa Ejidia Gadenja. A mother of one. My daughter, she's an anaitwa Pretty Baby. Ni fan wako sana, by the way. Lakini, awezi ingia live TikTok. She's still 16 years old. And TikTok anakuja. So, wewe ndio ta mentor. Chris, I haven't known him for so long, but I just met him like this last year. Naweza tu nizimia kidogo. Juu nikisikia ngoma, mimi ni MC, nikisikia ngoma naweza anza kudance. Yeah. I haven't known him for so long, and we met I think once, in the office to face. But tumekuwa tukiongea maybe kwa simu here and there. But all MCs, wenye wamekuja huku, thank you so much for coming. All TikTokers. Guys, you're doing a good job. Tuko tunambiana na Kenrezi aje hapa. Sisi yenye tumechapa, yenye tumezeeka. Mimi nimezeeka, nimesurrender. Kuna vitu TikTok mnafanya, I can't do it. Si ndio? And I thank God for that. Bado niko TikTok, unaweza nitafuta MC Pretty Girl. But last year I managed through TikTok. Wacha niwaambie through TikTok. Nilikuwa naendanga live. Sitadanganya. But sijui kwa nini niliacha, sina reason. And I met this lady called Michelle. Michelle, she's from America. And she used to come to my life each and every time. Yeah. Michelle made me meet my new family, who is, I have them here today. Melissa, I wanted to introduce watasema wametoka wapi. And I have Gozi. Nedramanya, but hapa itabidi tumelisten kidogo kwa sababu inatuhusu sana watu wa entertainment. So we love entertainment. So we love business. And we love education. Please listen to this lady. She got a good thing from amependa Kenya na
anataka kusupport 5 countries. Hasi ati kusupport, sisi wote to come together. Because we are entertainment industry, we have to come together. I thank God that I met this new family. I call them my family now. And I thank God that I have a sister from America and I have a brother from Nigeria. So welcome, Melissa. Hello everyone. Before I address everyone quickly, because I know everybody here who knows Chris well wants to say happy birthday. Hey, one minute. Hello? Bro, nani? Enos? Umeiba tuka kusikia? Padre ni yangu wa nyamu. Padre ni ya Chris. Na wataja nyote. We, jeka hiyo. Na ole ya wako waka mata. Maureen, kina yahu. Yore ni Morikano. We, hapo hivyo nyuma. Mwenye nakipishana. 1 minute tumalize. Tumalize please. Tumalize Junigiza, eh? Let's have one program. I beg of you. Sasa. Thank you. Okay, so. Aya, Takarebo, you can proceed. Thank you. I'll make it quick. But forgive my accent. I haven't been schooled in the art of Swahili, which is the sophisticated language. So do you forgive me? So before I talk to all of you quickly, I just want to say to you, my heart is so touched. You are clearly a gift to Kenya. So I just wanted to say how much I admire you. And I feel like I've been summoned here from the United States because something powerful is happening in Kenya. Thanks to Egidia, I discovered that my company, You Think Indigo, which is a global think tank. Now, many Africans don't know much about think tanks, but they're actually very, very important organizations. The majority of them are in the United States. Very few are in Africa. I'm African-American, and I own one. And I decided to start a branch here in Kenya because something powerful is happening here. Three things that I focus on in my company is education, business, but I also focus on entertainment. The reason for this is because across the world, there are people who look like us, who sing, who dance, who act, who are comedians, who are exploited in the entertainment industry, not just in Africa, but in the United States. They are the creators, they are the most imitated people in the world, but they're often the least paid and they're economically insecure. Can I get an amen? Amen. So our company, we're a think tank, which means that we think, we come up with solutions. And the solution that we came up with is that we need to come to Kenya and build cities. So we're building a city, not only in Kenya, but we're building a city in Gozi's home country of Nigeria. We're building a city in Tanzania, as well as Egypt, Rwanda. Five on the continent of Africa. But Kenya is first. Why is Kenya first? Kenya is one of the best kept secrets in the world. First of all, your climate is wickedly awesome, okay? Also, you the people are very unified. You have an M-Pesa that is coming across your economy in such a way that it makes you one of the most economically viable places in all of Africa. And if you combine that with the TikTok culture, you are going to be a force in the entertainment industry. So we're building a city not too far from Nairobi called a global epicenter. And in this city, there will be a film studio, and there'll be music studios to be able to help artists be able to not just squeak by and survive, but thrive. So we're gonna unify all the entertainers into a guild so that you can command top dollar for what you do. So TikTok is not done like this in the United States. I hope you know. It's not done like this. You guys have taken to a whole nother level. You have made it into an economy. And something that you said, Chris, and I'm going to finish up because other people who know you want to say they love you. But what you have demonstrated is that TikTok is an economic force for entertainers. And so we will be honored if you will be a part of our movement because you said humanitarian, and we're a humanitarian organization. And together, I hope we can all bring it together. Thank you so much for your time. Wow, come with me, I can do a bit of a copy. Wow. Thank you very much, thank you, DJ.
Ya wale wajasikia kizungu hapo wanasema kuna kitu wanafanya na wanataka kirubi ingie ndani. Hello everyone. Thank you so much. I'm Gozi from Nigeria. It's nice meeting everyone. And I want to say your music industry is wow. I like the songs and it's amazing. I wish it can be like a translation. Because I was just vibing to the beats and everything. So I want to say in Nigerian pidgin, I don't know if you allow me, sorry. So if I say Nigeria, Nigeria song. No, goja kidogo. This guy is all the way from Nigeria. Put your hands together for the Nigerian person, man! Thank you very much. All the way from Nigeria, all the way from United States. Yeah, now. Kaeni hapo. Thank you so much. Thank you. Sasa hapa tunakuja kaka tumemalizia na gift nini. Karibu sana CEO. Cindy Travel. Yeah, karibu sana. So hello everyone. Hello. Happy birthday, sir. CEO. My CEO. Thank you. Welcome. So happy birthday. He's a very great man to me. Thank you. Anajua kwenye biashara tumefanya ni mingi. And also to everyone who is here, hi everyone. Hi. Hello. So I want to say congratulations to everyone who is here. I'm the CEO of Seed Travel Agency. My company is bigger than my name and I like it. TikTok is bigger than my name. And the reason I'm saying congratulations is because I believe one day, one time we'll come to do business. A lot and a lot of business. Thank you to everyone. Happy birthday, sir. Thank you. I want to say something before he goes. Ujama amenipea kazi January. Nani, he's my first client on January. Ambaye amenilipa 170,000. Clean money. Pigeni makofi. Being an MC alone. Udi amenilipa pesa mingi sana. Sijui leo umekuja na nini. Undiye CEO wa Seed Travelers. Ushatuma gift. Ebu flip your camera uangalia mpesa. Ametuma mpesa. Kuja. Sasa wakunja wanakunja na gift bio bio. Angalia to Seed Travelers. Angalia Kenan. Inaona huko let's make Nairobi work. Angalia Kenan. Haraka. Nakata watu 4.3 na niangalie tu. Haina shida siangalia 4.3 waambie. Nimepata shilingi 20,000 Kenya shillings. Thank you so much. Thank you. Asante sana. Asante sana kwa sababu hiyo zawadi. All right. Jojo. Foundation. Na hiyo tutaingia tu ndio tuvae t-shirt kama hizo. All right. Johnny kwanza. No, before Jojo aonge, nawaomba sana. Mimi hii mwaka sizaliwi siku ingine. Nazaliwa leo. Kwa hivyo mtu yote asiende. Kama uko na zawadi usiende. Kuna sababu ya kwamba nilita kila mtu. I don't choose who is coming my birthday. I'm a person who does charity and humanity. Hata kama uko na shilingi moja, you matter in my life. Hata kama uko na uzi, you matter in my life. Kutoka hapa tunaenda V-Sport Nightlife Vika na tunafanya aluta. Please usiende na waomba. Allow me to say this. I'm personally dedicating this birthday to my brother. My brother Ali passed last year, mwezi wa nne. It was on April. Sisi tulizaliwa watatu. Mimi, my sister, and my brother. Tumebaki wawili. So, my brother passed on April last year through diabetes. And I gave him flowers when he was alive. I did the best that I can, but God took him. I believe in one thing, celebrating people when they are alive. That is me. Nimeshatengea watu nyumba,
through my TikTok platform. Let me see jenge mamangu. Nishaiwekea watu kazi, vitu mingi. Nishahesabu pesa yangu na pesa ya watu wangu. Nikalipia watu hospitali, wakatoka. Kwa sababu I believe in the spirit of humanity. That is me. So I want to celebrate this to my brother. Right, okay. So purposely, mimi na Sialo and the rest of the TikTokers, hii birthday nilikuwa niende kwa Moesha, na nilikuwa nimesema hivi, Moesha amekuwa akisaidia street kids and the rest. So mimi nikasema nitaenda kwa Moesha, alafu Sialo came in, akachanga mambo ya school fees ya watoto. So nikashindwa nitafanya nini. Nikasema, I want to celebrate this birthday to my brother. So kama umekuja hapa, I know some of you are orphans. You have lost friends. You have lost brothers. You have lost sisters. And you understand what I'm talking about. Despite that, sometimes family may be toxic. Family may not be the best. You may not be the best. But people who matter in your life are the best. Wait until you lose someone who is close to you, and then you will understand that they mean a loss to you despite the fails they make in your life. So personally, kama ulikuja kwa birthday yangu, either physically, mentally, you've been praying for me, you showed up for me, you came for my brother, Cyrus Kariuki. I want to thank you boys, girls, thank you so much for coming. This is one for me. I didn't came here to celebrate myself. I came here to celebrate my brother. It's okay, I may say I'm never healed losing my brother. But I want to say that thank you so much for coming. And I want to challenge you. Celebrate people when they are alive. One day I'll be gone. You never gather here to celebrate me. I don't care how many times I've messed up with you. I don't care how many times I've been your enemy. I don't care how many times you hate me. But you just need to understand that I'm alive here and I respect you and I love you. So many differences that we have. I want you to understand something. I want you to understand something. I am a godly person. Thank you. I am a godly person. Thank you. I'm a person who believes in God. Amen. I don't care how much I've messed up with my life. Thank you, bro. I've messed up with you. But I'm a godly person. God loves you, bro. God loves you. And thank you so much for coming for my party. Thank you. Thank you so much for coming for my party. Wait. DJ, Oja. We love you, bro. Manze kuna watu mbaka walikopa pesa wakuja kwa birthday yangu. Kuna watu mbaka wakona gift. Kuna watu mbaka wakona gift yake hapo. Wamengoja hata ni pesa ngapi kwa sababu hajuku wenye alitoa, lakini alisema atakuja kwa sababu ya Chris. Thank you, bro. Kuna mtu mwingine aliingia kwa bank akasema mimi I wanna support Chris because I just love and respect him.
No, lions are coming today. Amen. Let me say something to my TikTok family. Let me say this to my TikTok family. I want to tell you something. Stay away from negative vibes. Thank you. Stay away from negative vibes. Let us build each other. Through TikTok, you'll find your employees, you'll find your bosses, you'll find who supports you, people who stand with you, people who make you that you grow, people that understand that you are much better than what you think you are. And I want to make this declaration that I, Chris Kirubi Jr., MC, the finest MC, MC, the village boy commanding the city, yeah, I love you all! The conqueror, the champion, the lion is here. I'm one for the land of trouble. Zobu, zobu, anybody. Tunaweza songa nyuma ndio zikimwagika tuweze kuchukua. Yani sisi ambao tume nini. Wow. Kuna hii imeanguka hapa imekunjana kama bangi. Thank you. Nyinyi ambao mko certified. Thank you very much. Thank you very much. Ameleta pesa ya bangi hapa. All right. Kidogo unasikia kuna ingine. Na hii ni pesa wa si. Usisahau. Usisahau ku acknowledge wa M-Pesa. Tunakuja. DJ, all right. Tunaweza songa nyuma hapa please, tafadhali. Songa tu nyuma kidogo. Kidogo tu. Kidogo tu unajua wengine asikurekodi. Kidogo tu. Yeah, wengine ni kushoot. All right. Hi everyone. If you want to look support, yeah, it's always good. You have to talk to me. Okay, hi everyone. Hi. Good evening. This is my G. My name is Jojo. I'm a co-founder of Jojo Foundation. MC Chris is our MC on our launch. I'm not supposed to come, but I can insist the man and the member by to mean anonymous, but we love you so much. Continue with your good work. God will. I believe in humanity, and that's why I need to come because you also believe in humanity. Happy birthday. We love you so much. We'll go far. What I always tell people, like Kenya Mambia and Kweli, stay away from negativity because you never know who is coming into your life and who will come along. Thank you. Thank you so much. To me, one song then. Okay, but you're not going. Yes.
Before she goes, she was my first client on January before she traveled. Wait, see you, Akwapi, Kenneth. Kenneth, Akwapi? Apa. Akwapa? Yo, mimi, apa. Kenneth, ndelikuwa client wangu wa pili. Nikamletea Nameless, nikamletea vijana barubaru, nikamletea Big P, nikamletea watu wote. Uyalikuwa client wangu wa kwanza, akani trust na pesa zake, over 2 million. Ni mpangie event yake. Mimi ndio nafanya launch yake ya Jojo Foundation. Na mimi ndio planner wa event yake. Makofi yake, pigeni makofi. Thank you so much for coming. I knew Skater will come and Akeo and the rest, but sikuwa najua nakuja. Hata mimi mwenyewe, let me shock you. Sina namba yake ya simu. Hebu ambie. Yeah, it's true. Mimi sina namba yake. Mimi naongeanga na huyu. Huyu ndio personal assistant wake. Thank you so much for coming. She's anonymous. The reason why she's wearing like this, si ya kwamba hataki kujulikana. Ni anonymous. Kwa sababu ya kwamba tumekuwa na watu toxic. These people have families. They have husbands. They have kids. They have people who believe in them. And they want to do good in the society. But people have come to be toxic. And they are trying to be, like, I don't want to be, no, be thrown in the TikTok or maybe another social media handle. I just want to do my things. So I want to be wish you guys, please be positive in this app. And you see so many. We are mentioning over 100,000. Is it true? Over 100,000. Pigeni makofi mazuri. Thank you so much for coming, ma'am. Wako na wimbo, lazima tuimbe. Nikubaliani tu. Okay, let's bring our gifts. Please, let's support him. I'll send you another 100 on your M-Pesa. So, please, okay, what I believe in respect. All those people that unonge hapo nyuma, I feel like namkosea kidogo tu. To respect, to let a gift, I'm sending you 100,000 because it's South Africa kwenye unaenda. Have fun. We love you so much. Jojo Foundation, we love you so much. This is my cabinet. She's called Kita. It's Musoke Nina Z cabinet. Musoke Ivy. This is Z cabinet. Hey, Chris, I'm on holiday. Thank you. This is my cabinet, Kita. If you want to join the. We don't, but we are going to wait. Zimetumwa na familia ya pale majuu, asanteni sana na usikunywe. Wametuma 35,000 Kenya shilling. Nani huyo? Familia ya kule majuu. America. Yes. Thank you so much for that 5,000 Kenya shillings. Thank you. Thank you very much. No. Akiwa siongee Chris. Kanchi kandai. Haya. Rogamo no ya gari rata me digo que no me na mahinya. Now, then again, when you're gonna gifts, will come. This is where we're gonna do that thing. I love mambo itakuwa fiti. In the meantime, DJ wanna chase that too. Let's go. Tell me, Emi Yangu, this is my DJ. Have you got the MC Chris? So, hapa niko na mtu. That's my personal gift. Guy, thank you so much, bro, man. We love you. What's your M-Pesa number? So, hapa kuna mtu aliniuliza, Chris anatan miaka ngapi? Nikamwambia 33. Na kwa hapa kwa live, anaitwa Dynasty. So, akanitumia hizo pesa, ndizo hizi, 33,000. Dynasty alinitumia 20,000,
wakati nilikuwa naekesha mamangu meno. Dynasty, thank you. Ako hapa tuko live na watch. So, ndio hizi kuosha na. Hebu hata hii microphone. Weka ngoma, weka ngoma, weka ngoma, weka ngoma. The clings are around 4N with Linda, 20,000 Kenya shillings. Baraka sana, asante ni sana. Thank you so much. Thank you very much. Peter Sandini Sana, thank you so much, thank you so much. Alright, that's again, Alright, DJ. Very good, Miss Bushan, Miss Bushan. Miss Bushan, Miss Bushan. Uh-huh. Thank you. Hey, that's gonna money can buy the real gold. Just in case, now we're gonna go to Mia. What is it? What is it? I do any better from this one. Oh, me, me, me. Oh, they gonna go penda. Oh, yeah, they be, they do, they be gonna go penda. Yeah, they do, they gonna go penda. You go be as go pendi. You see, go do it. Oh, you know, they Haki Haki. Thank you. Aya, aya, aya. Huyo mesema ameshindwa nunue nini Saturday ata tafuta Yesu Kristo. Thank you so much. Bana mwini ya hudia na kuhonyesha na election. Nani mingine, nani mingine, nani mingine. Let's do this. Wow, huyo naitwa Tess. Oh, my sister. Let's go DJ, my DJ, my DJ. Aya, hii inaweza vunjika wapi Brolin? Brolin ako hapa. Brolin, hii inaweza vunjika. This is fragile. Hii fragile.
nyokuri gateke abo hore lesi because of 11 hore la 411 na umeniosha na pesa ndio nasema bro mbona ni sema haya twende tuendelee tuendelee twende we karani tuendelee tuendelee let's go let's come let's come let's come next year ili toki vitano All right. Shikilia eh? Fresh. Oh, lipigia sati sio siku nakachukua. Simama pesa. Oh, asante, asante. All right, Jackson. Jackson ndio financial advisor anasema kama unataka ku kunini, kufanya vile nimefanya, umuone umtumie pesa akupe cash. Eh. Hey. All right. Check. Goda. Huyu alinipigia simu saa 6 za usiku. Alikuwa saa 8. Alikuwa na shida na siku anajua. Thank you so much. Thank you. Thank you. Microphone. Clear. Yeah. Okay. Hana Venture. Oh my goodness. No microphone. Amesema nifungue. Please nifungulie haraka haraka. My boys. My boys nifungulieni haraka haraka. Hana Venture amesema nifungue gift yake. Thank you so much. Haya, mwenye anataka do cash aende kwa Jackson. Aende kwa Jackson. Now, I'm going to call you a member. I'm going to call you a microphone. I'm going to call you a background. What are you doing? Hiya. Where are you going? Where are you going? Yes. Wacha ifunguliwe tena dishe. Goodness. Ni kama nitakusaidia. Lazima tusai tufungue. Idiki altu. God, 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 God. Shoes number 1. Number 2, number 2. Number 2. Oni weke hapo shoes number 1. Jafike zike kinyi hali. Kinyi na kado. Zike kinyi. Shoes number 3. Number 2. Number 3. Oh my goodness, God. Guy. Shoes number 3. God. Hana. Sis. Hana amesema utembee. This is shoes number 4. Amesema utembee. Shoes number 5. Number 5. Yeah, another one here. Nifungue hii. Hiyo pia ni shoe. Nifungulie haraka haraka. My boys. Nifungulie haraka haraka. Hebu weka hapa. Hana. Gocha, gocha, gocha. Gocha, wacha nifungue. Yeah, before you go away, Mimi ndio nilijua Kisi Prince before Hana Benta. The Kisi Prince is my friend, and I want to say something. When my brother passed away, Kisi Prince, the artist, will be a catering yote. Chakula yote yenye ilikuliwa kwa mazishi ya bradhangu. Kisi Prince ndiye alilipa. Number 6. Boy, kirapo. Okay, the good thing. Imetoka kwa Shiro. Imetoka kwa Shiro US. Thank you so much. Na mimi ndio nilifanya Kisi Prince wajuane na Hana Benta. All right. Na wakati waliachana, walikuja kwangu, tukaachana salama. Ndiyo maana wanakuanga marafiki. But we love them so much. Tunawapenda sana. Kisi Prince is the one of the most handsome guys I've ever met. Kikidwe kana kurudia Hana. And Hana Benta is my small sister. Koja kidogo. Hana Benta amenipa hizo viatu zote. Atuwaugana sema. Na mimi, Hana Benta anaweza sema. Mi birthday yake naimfanyia free of charge. Atuwaugana sema. Na wakati bradhangu walikufa, Kisi Hana Benta na Extian walikaa kwetu 1 week. 1 week morning with me. No, where's your pressure? I respect you so much. Chira tafuta pesa unilete hapa sahi. Hauna maisha. Hauna maisha. Haya, weka ngoma, weka ngoma, weka ngoma, weka ngoma. Unamuosha hapa. 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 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 50
US. Thank you so much. All right. Very. Thank you. Chila songa yuko kidogo. Umeacha aka, umeacha hiyo. Umeacha hiyo. Jackson. Ana umeacha mpira. Enda ukavae kondo. All right. Kolo, betri lo. Betri lo. No. Iko betri lo, nika mpao bangi nisho. Ah, I want pao. All right. Tote ni nyuma. Tote kazi. Tote kazi DJ. Let's go. Next one. DJ, unajua kila mtu anakuja hapa niko na history yake. Huyu anajua kwetu, alikuja akatembelea mamangu, akakaa na yeye wakati nilipoteza my brother, na huyu nilikuwa nifanye harusi yake, lakini kamiti hawakufika bei. Thank you so much for coming. I want to open this tomorrow, what you have given me. Thank you. God bless. Unu wa kwetu. God bless you so much. Anaitwa Margaret Waweru. Nyandarwa. Watu wa Nyandarwa, hey! Is a CEO. Thank you so much for coming. God bless you. All right. Ngoja, ngoja. Okay, ndio hii mazodi zingine. Wewe kama zodi yako iko karibu unaanza kwa kidogo nichukue hizi. Karibu ta pesa. Hata niende na moyo. Wewe mpitisha wale watu watapita na zawadi please. All right. Oh my goodness. Umeletea gift nyingine. Nitafungua kesho. Huyu pia alinipea smart phone. Smartwatch, yeye alipea smartwatch na akalitengeneza kucha, anakuanga pale Vika. Kama ungependa kutengenezwa kucha za miguu na za mikono, huyu ndiye alitengeneza free of charge. Semeni abarikiwe. Abarikiwe. Message. Bye. Ndio Ashira. Oh my goodness, thank you so much. Tufungueni tu hapa ndio tukuje haraka haraka. Huyu anaitwa Ashley. This is my first time to meet Ashley. Thank you so much for the gift. God bless you. Bigeni makofi. Sijali kwa MC harusi MC nini event ni gumu. MC tu wote. Ukai. Hashia. Huyu anaitwa Elsie kama mamangu, huyu anaitwa Anne anakuanga huko Germany na amekuwa supporter wangu January baby. Thank you so much for this gift. God bless you. Thank you. Achana kutumia. Next. Guy, Matrix kuja. Haya Matrix katika shika. Sipatie pesa nyuma ya hema. Ah, Matrix yo. Haya eh. Nani mwingine pande huo? Kama uko na gift kuja hapa haraka haraka. Haya. Nenda tumalize hizi. Haya, kama ungetaka namba ya M-Pesa, tutumie namba ya Chris. Hebu tuondoke hapa please. All right, wekea Matrix wimbo. Watu wa M-Pesa wanakuja saa hii. Na wewe Chris usiongee kulilipo na mimi ndio na host. Huyu. Moja. Huyu ni lover boy. Hey. Anaitwa Matrix. Hey. Anaendesha gari inaitwa BMW. Mercedes Benz. Na si moja ama mbili. Thank you so much for supporting me, bro. Thank you. Anavanga vitu zote original. Kutoka kiatu, trouser, shati, kila kitu. Amenipatia pesa na ameniambia nisitangaze. As you can see, this is a lot of money. Na alikuwa amenitumia 30,000 for planning ya event yangu. Thank you so much. God bless you. Aha. Mutaenda pale kwa hiyo. Kuna mwingine hapa. Thank you. Tena pale kwa MC anataka. Ametumia pesa na amesema atapitia kwa XT anatume. Huyu ndiye alifanya sister kazini ya huyu. Ndiye alifanya nijulikane TikTok. Nilifanya event ya kazini yake na ika trend ikajulikana TikTok. God bless you so much. He's a psychologist. Thank you. Amenijua nikiwa pastor. Lakini nitaokoka. Thank you. Aha. Wewe kujeni. Na huyu anaitwa Bundi. Oh my goodness. Bundi. Huyu anaitwa Bundi. Ile bandi yenye ilikuwa inacheza huko kwa majini. Unajua kuna watu wanasema ngoja kidogo kuja hapa. Kuna watu wanakuwa na ujinga TikTok wanasema nimewekwa na wamama. Wacha tu niseme tu hivyo. Ah, kulia wajui. So far so good. Hajini uongo. Mimi nawapenda wamama lakini sipendi mamako jiona pesa. Huyu jamaa anaitwa Bundi. Ni Amerika kama ni mama ama si mama? Si trouble si yeye amekuwa hapa ni mama si mama? Huyu ni mzee. Huyu ndiye amelipa band yote. Yenye imekuwa ikiimba huko mtaoni.
huyu ndiye amelipa band, ndiye amelipa kila kitu, yeye kwa ikicheza huko na ameniongezea na over 20,000. Pigeni makofi, thank you. Jokes on anakuja. Ah, wenye wanaenda na nini kitu yako ya pesa? Simurudi nayo. Na isi pengine hapa uko na mtu wame kutafutie? Hana mtu? Thank you so much. What's your name? Kama una mtu wako 21. Oh, it's you. Thank you so much for coming. God bless you so much. Ameniletea gift ndiyo hii. God bless you so much. Nafungua kesho. Tupata na YouTube. YouTube, very fast. Mwingine? Aha. Huyu, he is the only family ame show up. Baada kidogo, tukitoka hapa, tunaenda V-Spot Nightlife, na nimefanya preservation, kila mtu waende huko. Huyu anaitwa Chris Kirubi Samuel Senior. Huyu ndiye the first cousin kwa maisha yetu. Thank you so much. Thank you so much. Amen. Bless. Weka hapo. Weka hapo. Back Jackson, usikae nyuma sana, karibia hapa. Ulinifuza kazi, kaa hapa. Aha. When my brother was suffering in bed, this guy, I'm sorry to say this, allow me to say this, bro. This guy is an orphan. He lost his mother, he lost his brother. When he lost his mother, mamangu na mamake ni marafiki wa karibu sana. Wakati mamake alikufa, aliambia mamangu, mamangu sa hiyo mamangu ni yule mama wa soko. Huu jamaa, mamake alimuambia usiwahi wachilia watoto wangu. Watoto wote ambao wamezaliwa nyuma ya huyo, he's the first born like me, waliacho kwetu. So that's why I always introduce him as my brother. Jojo, I have a sister, amefanya nini? Amefanya forensic science. Kindly, nataka umtafutie kazi. Please. Okay, Jojo atafanya hiyo kazi. So he is my brother. He's the only brother I love to win. Thank you so much, man. wakati nilikuja Vika, nilikuwa homeless, nilikuwa nalala kwake kuchini wakiwa na girlfriend yake. Show them! Tuko tunalala chini. Wenye anasamanga nilikuwa nalala chini, huyu ndiye alikuwa amenihost, nilikuwa nalala chini. Wanalala na girlfriend yake analalamika, lakini this man stood with me. Hakuniachilia. So, wow. Amenipea 20,000. Pige ni makofi. Nani barao, barao na huko. Thank you, bro. Hakimpatia. Unajua kile nimeya barao kwa nyumba ya mtu na kwa girlfriend. Balonza, Balonza FX. Thank you. Balonza FX ni huyo sasa. Huyo mimi ninamjua, usiongee. Karibu ni nyang'anye ile kazi. Eh? Haya. Ninatolewa huko kwa nini? Thank you very much. Thank you. Anaitwa Malonza FX. Kijana wa kule social media na anafanya kazi legit. Kile mlikataa kunifunza. Haya, mnasema Malonza, mnasema ni God. I'll tell you something extend everyone who is here. Nilijua Malonza Sunday, lakini personally, lakini kwa namjua kitambo. Thank you so much for coming for my birthday. Thank you. Thank you. All right, tumemaliza. Nani mwingine? Nani mwingine? All right. Aha. Oh. Hata wewe. Thank you. From Eve and Mukami. Eve and Mukami. My followers. Thank you so much. We are going to Inter Wood. Uyo naitwa Inter Woods. Inter Woods. Yes. Thank you so much for coming. Amenipea 5,000. Jackson, unaenda wapi? All right, nangojea chira. Ukiondoka hapo unakuwa mbuyu. Ah, kaa hapa. Welcome. Usiogope, kaa hapa. Kucha. Sema ya chira mebiwa. Tunafanya hiyo kile. Sema ya chira. You are my manager, kaa hapa. No, sema ya chira mebiwa. Cheki. Sema ya chira mebiwa. Mimi na samaki na kwa moto. Haya. All right, let's go DJ. Oh my goodness. So you are tall. DJ Puno. Aya. These two are sisters, the power of TikTok. The power of TikTok. They became a family. They became friends. This is Wangare and this is Wanjiro.
huyu anaitwa Wangari na huyu anaitwa Wanjiro. And they are sisters. Wow. Thank you so much for coming to my party. Thank you so much. Hiyo ni ya Wangari na hii ni ya Wanjiro. Thank you so much. Unajua muende sio? Thank you so much for staying. God bless you so much. All right. Ah, mtumwa mine. Au mbele yako na kama familia eh. Unjua naona kila mtu usiponiletea zawadi nitajua. Haraka haraka bro. Sio ushati nyanganya kazi. Kazi ni ya kuajia wewe. Chris. Acha MC. Huyu wakati ninafanya charity works anakuanga number 1 mpaka kwa officials anakuwa number 1. Thank you so much for coming. God bless you. Ameniletea zawadi. Thank you. God bless you so much. Thank you. Hey, next. Mnaweza niletea hii wagari yangu makeke sababu ninunuliwa na mtu. Mtumba. Mtumba one. Meleta yangu. Meleta yangu kidogo. Yes. Pesa stock. Helpful. Wapi makofi ya mtumba man. Thank you so much for coming bro. Thank you very much. Happy birthday, happy birthday. Huyu amesimama na kijana. Huyu ashainiita wakati mamake alikuwa kwa shida. Akaniambia Chris do this. Alikuwa ametuambia. And I did it. Thank you so much invitation. Thank you. All right, who else? Aya. Aya, aha. Uh-huh. Oh my god. Ah, very musioka. Aya, aya. Mary kujeni hapa, kujeni hapa. Angalieni hapa. Hawa nilipatana nao mara ya kwanza Sunday. Ni ukweli ama ni uongo? Lakini tumekuwa tukiongea na wao TikTok mpaka inakaa ni kama tunajuana na wao. Thank you so much for coming, Mary Musioka. Thank you so much. Wao wanakaa by the way. Na boyfriend zao. Thank you so much for coming, mami. 792. Thank you. 92 danger 798 aya excel kama juu namba yangu love to love to me kila mtu anagogo anajua namba hiyo si Chris Kirubi Junior kwa group yeah 0785 thank you huyu anauzanga viatu itaandika Samuel Modoni maluku Samuel ametumia 5k thank you so much for coming bro thank you very much my name is Georgi unasema ulimjua kupitia mimi nimemjua kupitia FCX tian nonsense huyu anaitwa Shiro ni ex wa na nilikujua through Extian and the rest. Thank you so kuja hapa na naendesha gari. Thank you so much. God bless you. Hey. Hey. Miezi mbili mko na gari. All right. Extian. Wewe ni wewe pesa kitumo utaniambia mwingine. Kwani unaelewa kuliolewa na mwingine? Haya. All right, all right, all right. Shikile, shikile, shikile. DJ. Nani mwingine jaleta kama umetuma kwa M-Pesa 0785-6? 695. Uh-huh. Kama umetuma kwa M-Pesa kuja hapa. Wewe! Kuja ni muni celebrate mwana wakati ni kuhai. Nikienda mta iniona. Oh. Wewe, musijali, unajua hata M-Pesa unaeza tuma tu. Wakulima wadogo, small scale farmers. Kujeni. Okay guys, this is mnajua Nihan. Mnajua Nihan. Huyu Nihan, acha nirudi nyuma. Huyu ni Nihan lakini ni ex wa ya brandi kama mama. All right, kuna mwingine hapo hapa. Ni ex, hata mimi niko na ex. Thank you so much for coming. Wale wanaogopa. Huyu anaitwa Nihan, eh? Thank you so much for coming, mami. Thank you so much for coming. Ametuma kwa M-Pesa. All right, thank you so much. Huyu hapo mimi ni anaitwa huyo. Watu wapenda kujenga watambue. Jackson. Ameniambia nisijaribu kufungua nifungulie kwa nyumba weka hapo. Thank you so much for coming. Patience. Ametumia doko kwa M-Pesa. Thank you so much for coming. God bless you. Another person. Right, all right. All right, Kenya. Ngoja kwanza ndio ku invite
Jackson alete yake kidogo tu. Ndio karibu. Huyu anaitwa Patience, a single mother of two. Dorcas, a single mother of two, na ametumia pesa kwa pesa. Apigeni makofi tafadhali please. Thank you so much for coming, mommy. Na ameniongezea zingine hapa. Thank you very much. Jackson, DJ, let's go. Ngoja kidogo. Ngoja, sikuja haraka haraka bro nimalize. Sasa unafanya nisiongee. He is the finest photographer and videographer we have in Kenya. Huyu ni baba yao. Hata naambia akina Faustin, akina Kemboi, wakuja kwa huyu mzee waongee na yeye. Venye mimi huangalianga akina MC Extian, akina Mavenge and the rest. Unaomba msana, sinu kweli? The way mi huongea kwa Dr. Richie, na wauliza what should I do? Naitwa Wadosi. He is the guru when it's come to media production. Na huyu nilifanya naye kazi ya kwanza 2019 wakati wa corona nikalipo 3000. Na walikataa na 2000 yangu. Yeah. Walinipa 1000. Sawa, fikisha hapo juu ya keki. Thank you. Let's go DJ. Shit. Bro. What did you do, bro? All right. Hizo ni ngapi? 35. I'm in the pair 35,000. Pia ni makofi mazuri tafadhali. Jolly. So it's you. Huyu anaitwa Gladness. Wenye wanapiga makelele kwa TikTok. Kwa WhatsApp yangu ya group. Thank you so much. Ametumia M-Pesa lakini ameniambia ni mention. Thank you so much. All right. Nani mwingine enda pale umetuma na M-Pesa. Arudi na picha ndio tukate keki. Unifurahishi ukienda na hiyo box ya M-Pesa. Ya pesa huko kaa hapa. Jackson Mogi. Kuja kana hapa tafadhali. Bro, naomba utoke mbele ya kamera please. Sorry. Jen, huyu anaitwa Teresa ametumia M-Pesa. God bless you so much. God bless you. Ile ndo naingia. Eh? Ile ndo inakaa. Naenda upige picha hiyo kitu. Eh? Wewe. Umemwekea? Please. Umeandika jina gani? Haiko sawa. Mwambie atoka. DJ. Na bado nangoja muiti. Muiti ni tetezo wadi bro. Hili zawadi yangu? Eh. Oh my goodness. Lia. Si. Hawa mengine wameleta? Sawa. Alright, now. Baba T, sikiza sasa. Na usionge. Now, Juju Foundation. Ameniita kando. Kwa sababu najua ukikuja unaongea sana. Sasa mimi ninaongea kidogo nikaitu. Juju amesema on top of the 100,000 anakutumia. Amespekia mimi. Ndio watu waje kuja hapa. Ninyo mure kati. Ni gapi? Amesema on top of that. Ile gari yako Makex atakutuma kwa petrol station. Utakuwa unakunywa mafuta bure for 6 months. What? Tiate wote waje sio wote ni kukueleza na kuelewa. Sasa. Unda. Sasa ile uko nayo naomba umwage unipatie. Jojo kuja. Let me hug for me please. Wow. Yeah. Akaumbap gani ukweli? Hiyo hug ni confirmation. Oi. This is a gift from Ngoja ni kwanza ni namba. Nimebeba ni pera na Jojo Foundation. Hii ndio inafuliza. So, thank you very much. Mwambie nimeshukuru Mungu wao ambariki asante sana. Thank you very much kwa hiyo 300,000. Thank you. All right. Now. Wait, guys. Kuna ingine upande hii. Tena mimi ndio na madha. Mama ndio na wewe kama no please. Let's talk about the kitu. Hi, twende kazi now. This is the Fortune Events Entertainment. Huyu ndiye amefanya ametufungia sound hapa. Ametufungia sound yote. Umeenda wapi sasa? Na confirm. Kai. Kwa hivyo kuliu. Right. Angalia pesa. Angalia pesa. Pesa imejaa.
Ini yangu. Yeah. Ini yangu. Soma jina. Forward one. Lakini kuna kitu nangoja. Gift ya mwiti. Ama tumwani. Before. Ama tumwani. Tuko na 6000. So, hapa kuna gift. E gift. Kama mnapotanga lives za Chris. Hello. Hey, skizeni. Kama mnapotanga lives za Chris, unaweza mostly tuona tukiwa tatu hivyo. Chapa Brorin as a DJ, as a MC, and I as a technician. So, producer plus other friends of Chris when you nampenda sana near and away we are presenting this gift to you so uta hii baruni imestikiwa hapa side tutafungua this guy is a vibe to us. So, yeah. Thank you. So, he meshika, you turned 33. Yes. So, ikona kwanza itakuwa na 33,000 zenye zitatoka. Then, the main gift utaitoa chini. What the fuck? So, nataka tufungue tu hapa. Kidogo. Nilijua, goja kidogo. This is the highest paid MC, a DJ. For events, he's my DJ. And he's the paid sound technician in Kenya. Huyo nalipagwa 20,000 kwa harusi, 15,000 kwa lorajio. Mina lipagwa 70,000. Huyo analipagwa pa event 50,000. Kupeleka sound. Ini yangu. Na kuna many gift chini. Tuende nalo. So, nitole hiyo kasote kakua kwa side. Kuka stick. Hey! Mwana mrekodi 4-1! Mrekodi! Haya, shika hapa. Nishikili hapa. Then wachilia pole pole. My God! So, the owner now, imeshikana na your gift. Imeshikana na gift. Goja kidogo. Goja kwanza nitoe hii. Hii, goja. DJ. DJ, kuna mtu kwa na birthday February. Shika, pelekea mtoto wako hii. Mtoto wako ajuu kulipa rent. Hii ni 33,000 na lipaga 35. Mwenye ametumana hii. Ni nyinyi, your friends, eh? Munaweza ongezea 2,000 alipaka 35,000. Na 3 is my year. So there's a many gift here. Yes. Lord. Kwanza nilalue hii. Haya, watu wangu wa pesa mko wapi? Ah bado sijawaona. Watu wangu wa pesa? Jackson. Hiyo pesa inakaa bali sana. Lakini kama iko na Jackson iko sawa. So I should open this. Yes. My God, I will cry. What is this? In one. In one, two, three. Woo! Samsung Z4. It's a phone worth 240,000. Congratulations! Oh yeah, a moment of silence. A moment of silence for February. What a hit! Hit it for Guri. Aye, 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 aye. Where is Fumbuliwe? Is Fumbuliwe? Fumbuliwe. Do. Are you okay? Yeah, the stream. Join the club. Yeah, yeah, that was okay. Very much. Yes. Baby.
Everybody, let's go. Wanna pick up a go for you? What's your mind? My love, dog. In this fight, you know, you're not. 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 Nani na kuja hapa? Na nisikuite tena. Thank you so much for Nyako, Empress, nataka lion ingine huko, zikuje. Now, let me say this. Chris, I'm sorry. Nyako. Yes. Ulisaidia Chira na tuko naye hapa na namuongeleshaga kila siku na tabadilika. And you grow up, bro. I will stand with you. Utapa drink up, bro. Say to Nyako. Mom Nyako. Hi, Mom Nyako. Thank you. Now, this is the second one. This is the second one. For those who don't know, I want you to know right now, I'm a father. Yes. Yes. Yes, I'm a father. And I'm a responsible father. Wow. I'm not just a father, I'm a responsible father who take care of my kids. Wow. Yes. Okay? So this one, I'm popping out for my kids out there. I love you and I respect you. You with your mother. So put again as a microphone. This is for me. Blood. Yes. Mimi ni wenye wanaanza game na plus one. And I'm not ashamed of that. I'm a father and I respect my kids. Yes. I'm not married, but I'm a father. And I respect my kids and I won't go away. I spend for my kids na hii mwaka nimepeleka watoto wawili shule. Yes. You should know that. Si unajua hivyo? So kama ulikuwa unanipenda juu unajua mimi niko hivyo. Change mentality. Unapikanga. Kila mtu wako hapa hakuna mtu wako kwao, si ndio? Kuna mtu wako kwao hapa saa hizi? Si uko kwenu? Si uko kwako? You are a responsible person. Hata watoto wangu wata grow na watakuwa watoto ambao ni watoto wa maana sana. My kids are beautiful. Kitaka begu nitafute. Away from that, so I want to pop this for my beautiful, beautiful and amazing kids and people who loves me and people who respect me and people who feel like, you know what, Chris is an awesome person. The reason why me ufanya charity, kwa sababu I know that me and my family, anyone can come for me and I should come for anyone I meet around. Here they get to watch me. Thank you. Let me pop this one. You say you can come for anyone. DJ, let's go. Yes, let's go. Happy birthday, Mr. Chris. Special song dedication to you. Happy birthday.
Apana kucheza na mtu kona.